hata nilipokosea blender kwa nataka kuchapa mtu mzalio, nataka kitu nakaa chuma mbao, kitu unachapa mtu mpaka na mbao. No, I cannot. Hey, let me call you in a few. Yes, kijana, what are you doing here? Wow, unagugumila nini? What are you doing here? Huyo ni wangu mwalimu. This one is mine. Huyu ndo mwenye tishu. Wewe unako kiiba tishu chini. Nani amekwambusu mame? Azangu, what have you done again? Azangu, it's Azangu again. Azangu the mysterious boy. Azangu, what have you done again, bwana? Tishu ina Azangu box. Hakuna tishu kwa walimu. Choza walimu. Hey, Azangu. Azangu. Hey, Azangu. Azangu tishu bwana. Tishu zinaenda. Let me tell you, Mr. Bwana. Let me tell you something. Huyu kijana kutoka kuja hii shule amekuwa kinuka mafi. The few days umekuwa kinuka mafi. I've seen your last scene bwana, unuki mafi huko nyuma. No, you've been smelling feces. I know even I've been asking your classmates wanasema unanukaga mafi na unajua kinuka mafi for the past 3 days. Tushia ule mepotea siku gani ya mwisho. Tujapata tishu wiki ngapi? Wiki tatu. I know about you Azangu. I know it's you Azangu. Azangu it's you. Mwalimu, nimekuwa nikiona vesha zako za kwa white na pakapaka tishu ya walimu. Mimi najipanguzaga na mawe mwalimu. Toa hizo mkono za mkundu kwangu. Unaweka mkono unaekea mwalimu mkono ya mafi yako. Mwalimu unajua siko ubaya lakini siku hizi unanuka mafi na sikulaumu. Ni huyu kijana anaiba tishu. Anaiba tishu za walimu. Umekuwa ukiniibisha mpaka nimepoteza. Wacha kunishika bwana. Huyu si ndio hashtag. Wachozo walimu ameandika kwa hashtag. Kuna ameandika end police brutality uko na mafi. Huyu end police sodomy ni huyu. Huyu ndiye anashikwa na DCI wawili, anapelekwa Murang'a. Kijana unaenda chono, unaweka signature yako wazia na mafi bwana. Wapitishi bwana. Wapitishi. This is what you've been doing bwana. Mwalimu mimi natumia matawi na mawe. Mimi na sisi mtumie kitu. Azangu hii matako ya tishu tutapiga itararuka kama tishu. So you want to laugh please. Azangu it's very funny to you, you're laughing. Mimi send me home mwalimu. Send you home, unaipa tishu yourself. Niwachie huyu anasema send me home. Naipa tishu, send home. No. Pigeni mzazi yangu. Me home. Azangu, you're saying that to me. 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 Azangu, do you know how many people have been doing this thing? No. Azangu, what you have to do, you have to come with two lorries of tissue and two lorries of gazette. You talk up and you man let the tissue. Azangu, don't care and you man let the tissue. No, I will not discuss this. No further discussion. You have to go home and bring tissues, Azangu. Two lorries of tissue. No, Azangu, I'm not joking. You have to bring them. Hata kama ni tu mama mawe utaleta Azangu. I don't care. I'm not your age mate. Umefanya nimenuka mafi shule na dharauliwa kwa sababu ya mambo yako ya kuninukisa mafi. You have to go home and bring two lorries of nini? Tissues and I don't care. I quote tissue soft to secure tissue yako hapa ya huruma ina dunga mtu kwa matako nikae na mia kwa mwiba. Toka hapa kwenda nyumbani. Azangu go home na hiyo macho yako inakaa birigori muone. Azangu go home. Na ukuje kwa menyo nywele yako inakaa kama ya rasta varian sijui ya ngoa. Go home bwana. Magoti yako inagongana hapa kama ya rakishi part 2. Ne?